Note the time we left was 11:30, okay? Yep. Is it for the party, Papa? Yeah. Correct. 11:30. Take us an hour to get there, 12:30. An hour there plus 1:30. Wakute na watusalimie Jeff, bwana wa Ruhu Willis Saboro, my brother from another mother. Welcome all of you over here and talk to this family of Our Lady of Nazareth Primary School. Make some noise, make some noise, Muguru Wadaila. Somebody say, oh my. Oh my. My name is Jeff Koyange. Ushasi and Jayo. Unai Bahamo. Utoko Abe. Madada. So, how many of you want to be like me when you grow up? Make some noise, make some noise! The only way you can be like me, you will keep some of us here. You will be united? That's what I want to tell you about with Avalel. Curse to see more on politics. What we hear about going to be done. Mtu hapa atakuwa kama mimi, sawa? Nataka hivyo? Lakini lazima ufanyaje? Lazima ufanyaje? Hakuna kitu cha maana kama hapo hapo. Sasa alright, I'm gonna hand you over to my colleagues, you all, because there's so many of us, we just need to say a little something after we hand you over to Mokawa. Alright, she's coming in, she's Mbiyo,
Publishers pamoja na Home 96 na Citizen TV tumwaletea ndio muweze kujielimisha zaidi, sivyo? Muweze kusoma na ndio mwendelee zuo kesho ama ninaje? Tunapenda sana kuona Tabora kwa TV. Wengine kuna Tabora kwa radio. Na sikimata mwanga tukanya fanya hivi. Hiyo sana na hii talanta. Talanta itakuja baadaye, sawa? Lakini sasa hivi tusome kwanza, sawa sawa? Haya, asante. Utanipata pale, utamwambia usanii si ufaa? Haya basi, shawe ndelele, awe! Awa! Awe! Awa! Aleke Nazareth kulani gani? Mwe salama! Mwe salama! Asante sana kwa kutupa fursa ya kuwa nani leo. Salamu ndevu ulike. Na uweza nipata asubuhi sana nikipata show ya inspiration. Semeni inspiration. Yes, yes. Inspiration. Yes, yes. Sasa tena kuja tu Marina Mali. Sema nitafaulu kimasomo. Nitafaulu. Na nitafaulu kimaisha. Nitafaulu. Tumepata na watu wazuri sana hapo wa Grand Publishers. Na tumefurahi sana kuja hapo leo kwa kupatia vitabu. Shangwe la kigelegele kwa wafunzi na wanafunzi. Asanteni sana. Sema iye! Iye! Sema iye! Iye! Na kama nisikia sema miau! Miau! Sema miau! Miau! Mi nafanya show ingine hapo TV kwanza inaitwa Tema Tema, mnaijua? Tumefurahi sana kuwa hapa na nyinyi, tunataka kuwaambia muendelee kusoma. Vile wenzangu wamesema, mkitaka kufaulu maishani lazima mkuwe na watu wa Kisumu huko. Kisumu mbutie. Huko wapi ndio mbele ya kusoma leo? Na mwengi otas. Otas kwa otas, yani mkitaka pesa unasoma. Otas kwa otas. Sema otas kwa otas. So msome, musikie what your teachers are telling you, and at the end of the day tutakutana pale. Siku moja tafurahi sana nikuwaona kama mkona sisi, ama pengine siku moja nikuwa mdosi kama mdosi, niko karibu kumintetusa hapa. Sasa, kwa sababu munataka niendelee na kazi yangu. So huyu mwenye naenda kumintetusa ongee na nyinyi ndio mdosi wangu. So lazima mpikie kelele sana. Sawa? Haya, piga shangwe na mwelekeo kwa My name is Cynthia Mwangi. I am the head of Radio Hot 96, and it's such a pleasure and an honor, honestly, to be here. Kuwaona venye mmekuja hapa pamoja, na sana sana kwa sababu ya maneno ya kusoma. So tumekuja hapa with not just myself, but with the team from Moran Publishers, who was so grateful to give us books that we are now giving out. And I'd like to introduce them, Timothy and Ziki, can we come? Okay. Hi, Makofi on Moran.
Habari zenu? Mko poa? Naitwa Zipora Makena Ndongo. We are from Moran Publishers. Ni sisi tumewaletea vitabu kutoka Moran Publishers. I'm sure mmetumia vitabu kama Golden Tips, Breakthrough, ndio tumewaletea, and we pray and hope that these books will be of benefit to each and every one of you who is here and also to the community at large. Asanteni sana na tumefurahia kuwa hapa. And now the man who is responsible for giving me all the books that he has given me, Timothy. Habari zenu, Our Lady of Nazareth. Nataka, nikisema happy anniversary, nasema Moran. Happy anniversary. Tuwasikiri. Happy anniversary. Aya, santeni sana. My name is Shimon Mwita. I'm the marketing manager at Moran Publishers. Kazi yetu, ni kazi ya vitabu. Semeni vitabu. Mesikia mheshimiwa akisema buy Kenya. Hizi vitabu za Morani zimeandikwa na Wakenya. Hizi vitabu za Morani have been published in Kenya. Hizi vitabu tunauzia nani? Wa Kenya, sio? Tunauzia nani? Wa Kenya. Leo hatujakuja kuuza. Tunaelewana? Leo tumeleta vitabu. Na kabla tuingie hapa, the first thing we did, tumepitia your library. Na library yenu ni mzuri sana. Hebu tupigieni makofi. Tunataka kujaza hiyo library. Imeelewana? Kidogo story ya masomo ndio tusifanye interviews. We are in partnership with Partner 6. And we are sincerely grateful for this opportunity. We work with schools, we work with teachers, we work with parents to ensure that the material you receive is the best. So many the best. Yes. So many the best. Yes. Best in revision. Best in practice and best in homework. Ladies and gentlemen, students, we are grateful to be here. Nathu, we work together with our Lady of Nazareth, Mwongea na Mwalimu, to ensure that kila material imekuja pande hii is used to the benefit of all of you. Abitera, asanteni sana kwa kutushika. Ni nani? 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 Ni nani?
really did come around to Our Lady of Nazareth, and thank you so much for accepting them. Thank you, Sarah. Thank you, Sarah. On behalf of Our Lady of Nazareth, we receive with gratitude the contribution, the great donation from Hot 96 through our Moran publisher. As Our Lady of Nazareth, can we say what we always say? Big thank you. You're